Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best. Ibana Alhamisi ya leo ni siku ambayo watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu kabisa. Hii ni baada ya CEO wa Wasafi, yani tukizungumzia Wasafi na maanisha WCB Diamond Platinum, aliweza kutangaza kuweza kumtambulisha msanii mpya ambaye imekuja kubainika ni Dvoicer ya jamaa mbaye, kama umeweza kuangalia habari ambayo niliposti jana, nafikiri jana mishare fulani hivi ya iko hivyo, nikaweza kumention pia kwa msanii ambaye anaachiliwa na Diamond ni Dvoicer. Yote ikiwa ni baada ya Mangi Kimambi katika app yake na kwenye page yake ya Instagram kuweza kushare kwamba Dvoicer ndo msanii ambaye anakuja kutambulishwa na Diamond Platinum. Tuko hapa kwenye ukumbi ambao ndo imefanyika shughuli nzima ya au party ya kumtambulisha msanii Dvoicer. Ndo anaanza safari yake ya kwanza kabisa akiwa ndani ya WCB. Umeona bana? Video ndo hii hapo kama unavyoiona, msanii Dvoicer akiwa anazama. Umeona bana, kwenye sehemu ambayo vijana wengi wana ndoto ya kuingia Wasafi, wakizani watatoboa. Na ni kweli kabisa Dvoicer ameingia kwenye lebo ya Wasafi WCB akiwa na followers takriban 71,000, lakini mpaka sasa hivi wapo kama na followers kama 90,000, na umeona bana, ina maana mpaka kufikia kesho atakuwa amefikisha 100,000 na point, yani kwamba miezi miwili mitatu ataweza kuwa na 500,000, lakini mpaka wa kufikia mwaka kesho hata mwezi wa 5 nafikiri atakuwa na followers kama hata milioni hivi. Umeona bana, WCB ni simu ambayo ni kubwa na pia inafuatiliwa na watu. Iko hivyo. Hii ni Mega TV Online, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, nikukaribishe uwe familia yetu kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ambayo itaonekana kwa hapo mbele, ili kila video ambazo tunakuwa tunaziweka unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Umeona bana? Mimi naitwa Mr. Hubleta, hao msanuaji wako wa Mega TV Online. Nikutakia siku njema na asante sana na chao mtu wangu.